Hadithi yetu ya mwisho inaitwa Nitumie Nini Kusafiri. Imeandikwa na Ursula Nafula katika lugha ya Kiswahili. Kuna njia nyingi za kusafiri. Nichague gani? Je, nitumie ndege? Lakini ndege inaruka juu sana. Nami naogopa kuruka. Au nitumie helikopta? Lakini helikopta na ndege ni sawa. Au labda nitatumia gari la moshi. Lakini stesheni iko mbali sana. Nitachoka kutembea. Je, nitumie basi? Lakini kijiji chetu kina basi moja pekee. Labda nitatumia lori kusafiri. Lakini lori hasa ni la kubebea mizigo mizito. Je, nitumie baiskeli kusafiri? Lakini sijui ikiwa baba yangu atanipatia baiskeli yake. Au nitajaribu kusafiri kwa mashua. Lakini mimi siamini mashua sana. Ah, najua nitakachotumia kusafiri. Nitatumia trekta.